Mimi nataka niseme hivi. Kama kuna mtu ako na maswali na Harold, aniulize mimi, aulize David Langat, aulize David President. Na kama Harold ni terrorist, mimi ni terrorist number one, David Langat ni terrorist number two, naibu wa rais ni terrorist number three, alafu tuende sasa kwa huyo Harold. Mimi nikauliza swali la hizi. Kama mnasema mlisuia Deputy President kuenda Uganda kwa sababu anatembea atina terrorist, unaweza suia haje mwenye sio terrorist naibu wa rais wa inji, alafu waje terrorist aende inji ingine jirani yenye tuko na uhusiano mzuri? Yani una release terrorist kutoka Kenya aende inji ingine. Mwache ujinga na ukumbavu. Ule mtu Arun, mimi mwenyewe kupitia wanabiashara kina DL, tumeenda mpaka tukona kazi anafanya kule taki. Wao ni wanabiashara wakubwa wa kubadilisha mambo kama maneno ya avocado na hizi vitu zingine zote mnaona tunajaribu kubadilisha. Na hapa saa hii hapa Eldoret kuna kazi anafanya. Kule Uganda kuna kazi anafanya. Kule Tanzania ako na interest. Amwezi mkasuhia watu wanabiashara Kenya hii, tumewawachia serikali, tumewawachia biashara zote, tumewawachia kila kitu. Sasa mnataka kufuata hata mtu akisema atiandaa kwenda kuona girlfriend yake ama bibi yake, ama anataka kupeleka bibi yake shopping, anaenda wapi, anatoka wapi? Ule Arun, mimi mwenyewe nimeenda mpaka kwa inji yao, nimeona ile kitu wanafanya. Na isitoshe, niwakumbushe, tuko na shida na Dubai sahi kwa sababu ya ile maneno ya gold mlifunika funika hapo. Pale Dubai tumekasirikiwa kama wa Kenya. Mtu wa chini ya mwaka 40 ndiye aende Dubai saa hii ni kisungumkuti kubwa sana. Sasa mnataka tena kwa sababu mliharibu biashara ya wale watu wadogo, wale watu walikuwa wanaleta orora na vitu yao. Inji ya Taki ni inji Kenya inategemea, wana biashara wengi. Hizi mango tumefaa hapa sisi wote, wengi wanaenda kule Taki. Wale sio wana biashara wadogo wanaweza wakimbilia alafu mwefikiri mnawacho. Yule wana biashara wanajulikana mpaka na rais wao. Alafu mnatuambia ati mko na, kama mtu kama yule anaweza kuwa ako hapa na ako na work permit, ni mtu anajulikana na embassy yao, ni mtu sisi tunajua ile kitu anafanya na ile kazi anafanya na ameanza hapa kazi, mnatuambia ni terrorist. Na nyinyi ni nini? Ni kama wakati niliwaambia kweli kuna corona, lakini nyinyi ndio corona wakubwa katika taifa la Kenya. Tumewafumulia mwaka ine. Hatutazidi kufumulia miaka 6 imebaki. Hatuna shida.